Yes, bakunzi ba Hit Top TV mumeze gute ni Landry Promoter muganga umutana nigwa tute hakizimya moto va mass vap killer giseruka rukamvye ntwari kirumara mu muziki w'u Burundi uyu munsi rero ndi mu Kamenge ndi muhira ni ahantu nkunda ni kibanza nkunda cyane gose ni quartier nkunda ni quartier yanyibarutse umutane we yibarutse Landry Promoter urumva urubonye Landry Promoter uhumve Kamenge cause ndi munya Kamenge akwije condition ndi umwana wo mu Kamenge nkwije condition ndi munya Kamenge ndabisubiyemo kandi rero naje kuwatembere naje gutembere naje gukora nkuko mubizi yuko mu gihugu cacu hari amahoro hose amahoro ni menshi tuguma dukora mu bibanza vyose hatandukanye ndabere ku buzima butandukanye uyu munsi rero ndabaza ni igano kidasanzwe ndabaza ni umuntu adasanzwe numwe mu bakomedie bakaze bakaze cyane ariko imbere yuko muza kumenya vyinshi nza kugira ivyo ndamubesheye ivyo ndamubesheye hamunza kurabinyana za kuvyitwaramo muza kugira ivyo kuvyitwaramo nze kumubeshera hamatura ivyo ngaza kuvyitwaramo numunyamahanga ndazi neza benshi nawe muza ariko muraza kumubona hageze muri action deka ndavuge kandi ndavuge mu rundi rumwe wapenzi watazamaji wa Hit Top TV leo nimewaletea mtu fulani bana mtu special kwenu mtu special kwenu hapa niko Kamenge Bujumbura Burundi Bujumbura niko Kamenge njoko unafanya kipindi changu leo nitakuletea mtu special ndakuletea mtu mwenye atakufurahisha leo ndakuletea mtu mwenye ndamdanganyisha kama ameniibia simu tutangaza kisi yeye kisi atajipeleka mbele ya kamera mbele ya watazamaji wewe wewe nisubirie tu behind the camera ni ifbali njoko tusaidie kwa sababu image zetu ziwafikie ziko vizuri sana nadhani mtafurahi sana kwa jina ni Landry Promoter umutanani kwa from Burundi Bujumbura penzi watazamaji wa Hit Top TV nadhani mtapata kila kitu maana mtapata utamu mimi nakuja kuangalia mtu ameniibia simu lakini sasa hapo kwetu ni Burundi hapa tuko Burundi sasa mtu ameniibia simu ni huyu hapa nitukigera tu niko my brother vipi kwanza bro swali ni kwa kweli kabisa kaka Texas mbona umevua nguo kusoni ni sasa anyway cheese
Chizi vipi ni acho na maisha yangu. Subiri kwanza. Usinishike wewe vipi? Subiri kwanza. Wewe. Kaka, subiri kwanza. Subiri kwanza. Nini sasa? Subiri kwanza. Usinishike. Subiri kwanza. Usinishike. Subiri kwanza. Oh, mimi hamna mtu wote ninayemfagilia nitakuua blaza unijui sikujui. Ongea Kirundi hapo hapo tuko Burundi. Sio habari za Kirundi unaniambia tuko Burundi. Wewe mshamba ni habari za. Nipe simu yangu mzee. Ah, nipe simu yangu. Wewe ni biki. Ah, usinishike. Hiyo telefoni ya kuiva ni biki. Ndio nini sasa hivi? Sasa umri kwanza, sikia kwanza. Sikia kwanza. Sikia kwanza. Sikia kwanza. Sio za. Ah, ndani ya telefoni. Ndani ya telefoni. Yes, wapenzi watazamaji wa Hit Up TV na wasalimu ewa na kwa hamu nyingi sana Abarundi na baramu kijefzi mbamu zima wa Tanzania na wasalimia kabisa na wasalimia tena sana Landry Promoter, Muganga, Umutana Nigwa, Tute Hai, Kizimiyamoto, Nfisamazina Mesh Chani Uimuzi tulikuwenu muna dasanzo, tulikuwenu mutumire kwa mgibu cha Tanzania Leo, tuko na mtu ambaye ametoka Tanzania, ni muigizaji wa filamu huko huko Tanzania lakini amekuja hapa kufanya kazi na wengine wasanii wa hapa kwetu. Nagwa. Yeah, mambo vipi? Ula msamba belenya miaka mingi hatujafika kabisa. Kaza kabisa. Uhakika. Kaka. Bila kuchoka. Umenitia uoga. Nitanikimbie. Hamna gani. Umeniumiza kabisa. Kweli? Eh, yeah, kweli umeniumiza. Pole sana. Simu yangu basi. Ah, unacheza. Yeah. Unachukulia poa. Eh, nipe simu yangu. Ula. Eh, niniache, yani sahau. Chanisawisha sasa. Ah, kabisa. Nini wapenzi watazamaji, niko na Ngoma Nagwa, tulikuwa tukiact, tulikuwa tukiigiza, na ndio maana nimetaka tu tuwapatie kitu kazuri, muone jinsi anajua kucheza, yeye anajua kuigiza. Watanzania mnamfahamu, mnamuelewa na mshagazoea vitu vyake, vituko vyake, lakini Warundi nadhani amzoei vituko vyake kwa sababu hamfuatiliagi sana. Labda watu wenye wanamfuatiliaga ndio wanajua vitu vyake. Kisasa tuko naye hapa. Nagwa, karibu tena Burundi kaka. Kwanza niseme shukrani sana. Kabisa. Nawapenda sana mashabiki zangu ambao mko Burundi. Yeah. Na mmenipokea vizuri. Kabisa. Kone kitu ambacho kwanza najivunia kuja Burundi. Kabisa. Yes. Mitano wamependa jinsi unavyoigiza. Yeah. Unajua Warundi kisa wamekupokea. Kwanza wamefly makofi mengi. Ndio. Hiki ni kitu ambacho kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu kwetu. Mungu ndo anatuongoza mpaka hapa tulipokuwa. Kwao tunaamini. Ndio. Mpaka leo tumekuja Burundi ni Mungu peke yake. Kabisa. Kwa hiyo nashukuru mashabiki zangu wananipenda. Ula inasebenza mpaka kote wawe nao masheria. Nagwa aliwazawaza aje kuja Burundi. Cha kwanza mazingira pia wanasema kusafiri ni kusoma. Ndio. Kwa hiyo sisi tumekuja kusoma, kujifunza. Ndio. Ili ujifunze ni lazima utoke pia. Sio kila siku unaishi nyumbani tu watu wanakujua wewe ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo mguu wa kutoka Mungu kauombea. Kabisa. Big shout out to my brother za DMs wetu wa Kamenge vraiment tunamheshimu sisi hapa kwetu Kamenge. Mimi ni mzaliwa hapa Kamenge. Lakini maisha amenipeleka zingine masehemu ko. Ndiyo. Lakini ni mzaliwa hapa hapa. Na wetu tunamheshimu tena kwa sana. Kabisa. Eba na mzee big up sana. Tunakuheshimu.
Nagwa hapa kwetu Burundi tuko na waigizaji wa mafilamu na wa comedian wanakuwa kiactive vizuri vrema. Yeah. Nataka kujua Nagwa amepanga kufanya kazi na muigizaji yupi hapa kwetu Burundi? Mimi kwanza niseme natamani kufanya kazi na kila mtu ambaye yuko Burundi kwa sababu kama nilivyosema nimekuja kujifunza. Ndiyo. Na kujifunza kuna mambo mengi. Kwa hiyo kama leo hii nina jambo langu na mtu ambaye yuko Burundi, hizi ni bless. Na ili uweze kufanya bless ni lazima ujitoe kwa katika kila hali yani. Mm-hmm. Kwa hiyo cha kwanza natamani kufanya kazi na kila mtu ambaye yuko Burundi. Kabisa. Yeah, hilo ndio jambo langu la kwanza. Nagwa, unapokuwa kufanya kazi na Mkojani, Lingo, Tini, nataka kuanza kujua mambo mawili kuhusu wale wa jamaa. Sababu Burundi wana mashabiki tena wengi sana. Ndio ndio. Nataka kujua vitu vile ambavyo hatuwajui huko hapa kwetu Burundi. Ndio. Wao mshikaji wao, mtu mnakuwa mki act pamoja, mkifanya kazi pamoja. Ndio. Mmoja mmoja vitu viwili tu. Cha kwanza. Ndio. Sasa kwa Lingo. Kwa Lingo, Lingo ni mtu ambaye kwanza ni mcheshi muda wote. Lingo ni mtu ambaye mcheshi muda wote. Ndio. Ni mkubwa, unajua mkubwa ana vitu vingi sana. Ndio. Ni mtu ambaye anafundisha pia kiakili, kimiaka, amenizidi vitu vingi. Amenizidi miaka tini. Sijajua na sijawahi kuulizia hilo, lakini ni mkubwa kwangu. Hata tini pia ni mkubwa kwangu sababu wao ni watu ambao pia wameni-inspire kufanya. Ndiyo. Ni watu ambao wananipa moyo kwenye kufanya. Ndiyo. Ni watu ambao wananishauri na wananiamini kwenye ufanyaji wa kazi. Ndiyo. Kwa hiyo nikimzungumzia Lingo ni mtu mcheshi lakini pia ni mtu ambaye anapendaga amani muda wote. Amani ndio. Yes, lakini pia nikaja kwa Tini, Tini ni baba yangu sababu Tini ndo amenifanya mpaka mimi najulikana kwenye industry. Ndio. Kwa ni mtu ambaye ni yes, Tini White ni mtu ambaye namheshimu. Tumbo lake yeye ananasukuma sana. Ukimwangalia kama boya ila mjanja. Kwa ni mtu ambaye kuna filamu yake ambayo napenda sana. Ninakuwa naitazama kila siku kwangu ndani nikiwa ndani. Ndio. Filamu inaitwa Homeboy. Homeboy. Ikipita mitaani wakilina jini nao. Wananiita Homeboy. Anacheza. Anafuata sana. Yule mnyama, yule mnyama. Za Homeboy. Yule msela. Yaani ameact kama wewe. Kabisa, mwanangu sana, kakaangu, babaangu. Ndio. Ni babaangu. Lakini pia tukimzungumzia Mkojani, ni mtu ambaye ni kaka yangu, ni mtu ambaye mcheshi. Ndio. Hivyo yani. Yes. Hapa kutu Burundi tunawafuatiliaka sana waigizaji wa Tanzania, lakini katika anniversary yako, yani kwa Kiingereza ni birthday yako, tumeona umeputanisha Lingo kwa kutanisha Mkojani kwa kutanisha na wa Tini White. Ndiyo. Pekwa panazika masiku panaongea maneno kama wale watu watatu, yani kuna ugomvi ugomvi fulani katikati yao, lakini tukaona Lingo, tukaona tena na Tini White. Yeah. Lakini tunataka kufahamu, Tini White na Lingo paliwahi tokea siku pakakuwa ugomvi kati yao? Hilo swali yako ndio imewakutanisha au yani walikuwa wakituigizia au ni tunataka kuelewa tu. Amna, unajua kitu kimoja, mashabiki ndio wanazoea kumuona Ringo akiwa na Tini. Ndiyo. Lakini pia wakae wajue kwamba hao ni watu ambao wamekutana kwa ajili ya kufanya kazi. Ndiyo. Na kila mtu ana uwezo wa kufanya kazi kwa muda wake. Ndiyo. Kwa sababu wao wamekutana kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo inapotokea mtu akaenda kufanya kazi sehemu nyingine, ana uwezo wa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba labda Ringo na Tini wamegombana. Hapana. Ni kazi ndio zimewafanya amekuwa kidogo, huyu yuko busy na kazi zake na huyu yuko busy. Lakini wanakutana na wanafanya kazi, wanacheka pamoja. Yes, kwa sababu hii ni familia. Kabisa. Na unapozungumzia familia ni watu ambao wanapendana, wanashauriana, hivyo yani. Umeongea kwamba Tini White ni baba yako. Yeah. Katika kariera yako. Yeah. Sijui kama ya kuigiza ama ya muziki sijui. Yeah. Tini ni kote kote kwa sababu ni mtu ambaye ni kote kote kwa sababu ni mtu ambaye aliniona na kipaji cha muziki, nafanya muziki, akaniambia mdogo wangu na kitu. Yeah. Nikupeleke studio, nikaenda studio, nikafanya kazi yangu. Amekuwa kwenye timu yake ama una timu yako binafsi? Hapana, mimi niko kwenye timu yake, lakini pia na mimi nina timu yangu. Kabisa. Nina watu wangu ambao pia yes. Ndio. Hapa Burundi umekuja na timu yako au umekuja na timu na timu ya Tini? Nimekuja na timu yangu. Timu yako. Yes. Mm. Timu kama support kimziki. Yeah. Na kimziki na movie. Yes. Ndio. Yeah. Hapa kutu Burundi sasa tuna comedian wengi sana. Tuko na comedian Gasore, Ismail Gasore ni comedian ana active vizuri na ashafanya vitu vingi, ashafanya series na Mkojani huko Tanzania. Ndio. Ashafanya series na wengine watu wetu tofauti wa nchi mbalimbali. Yeah. Na anajua vizuri tena ku act, anajua kucheza. Yeah. Lakini nataka kujua
Uko na siku ngapi hapa? Utamaliza siku ngapi hapa? Hapa niko kama 1 week. 1 week. Yes, niko kama wiki moja kwa ajili ya maandalizi yangu binafsi, lakini pia kuna mameneja wanakaa kujadili. Inaweza ikawa wiki ikaisha, lakini pia wiki ijayo tukawepo kwa sababu ya show. Kwa ndo bado management ina discuss kuhusiana na show. Yeah. Utafanya show hapa Burundi? Yeah. Show yako, show yako ya... yangu kama yangu. Eh? Yes. Yaani show kama yako. Ya kwangu. Managwa. Ngoa Managwa. Kabisa. Kaingia Burundi. Unaingia hapo wewe, utafanya show hapa. Hii 1 week, hii 1 week. Wiki hii, yes. Kabisa. Yaani hivi kuna jiandaa kwa sababu ya show. Yeah, yes, ma manager wapo kwa ajili ya kufanya, na hivyo pia tunataka tufanye ma video. Ndio. Na inaonekana umefocus sana kimziki. Umefocus sana kimziki kwa sababu kwenye show mimi najua uta perform muziki. Sijui kama uta act. Watazamaji Dio. Mashabiki zangu wananijua wengi ni kwenye movie. Dio. Lakini pia wengi ni kwenye muziki. Hivyo vyote nafanya mimi. Kwa hiyo ukaiamini katika hiyo siku lazima vitu vyote vifanyike yani. Watanzania hapa kwetu wako na fan base kubwa. Yeah. Harmonize amekuja hapa kwetu Burundi. Yeah. Na Warundi vraiment wakampokea vizuri, tukampokea Dio. Kwenye show yake yana kajaza kabisa. Amejaza uwanja mkubwa hapa kwetu Burundi. Inaonekana kama Watanzania wako na fan base hapa kwetu Burundi. Ndio. Lakini kimziki. Ndio. Alafu wewe na wewe ni mwanamuziki. Ndio. Tupe kwa basi akapera kidogo kwa Warundi wasikie kwanza kipaji cha mzee baba pango kanapo. Nagwa mwenyewe. Nagwa kama Nagwa mwenyewe. Ona sura unayo, shepu unayo, kwa nini unalala nja? Mama sura unayo, shepu unayo, kwa nini unalala nja? Mama uchumi wo unaukalia, uchumi wo ebu ntumia. Ona sura unayo, shepu unayo, kwa nini unalala nja? Nacheza. Huyu hapa msela, yani kuna msela na msela. Bujumbura, oh, yeah. Burundi. Kuna msela na msela dela, ila mimi msela. Na kuna mwana na mwana Hamisi, ila mimi mwana. Na kuna unampenza mwanamke? Ah, sio maswali ya kuniuliza kwa nini. Kwa sababu mimi nikutizama unacheza una sura kama mtu mgovi mgovi. Sio kama wanawake kuona wanakuogopa, unasikia uoga nini. Lakini kusikiliza ukiwa ukiona perform wewe unafanya kama mtu mwiko romantic hivi na tusiyesia to mapenzi. Kimya mtoto bana rejea. Na Sheli wangu na ngai yupo. Sheli na Belina bebe yupo. Nagwa mwenyewe. Nacheza, nashukuru. Ni wapenzi watazamaji wa Hit Top TV, niko na Nagwa mwenyewe hapa kutoka Burundi amekuja ika naandaa show. Mimi na Warundi wote mko nafuata hiki kipindi. Inabidi tumsupport kwa sababu Warundi mnajua tuna upendo, tunapendana, inabidi tusupport. Lakini Nagwa nataka kujua show yako utaperform mwenyewe ama utawasema Burundi atakusaidia kwa sababu hapa kwetu Burundi ukiwa mtu mwenye anatoka mwingine nchi kama una msanii wa hapa vraiment bwana Warundi wanapenda gavya kwao sana. Mimi una mipango gani ya kuleta wasanii wa kwetu? Cha kwanza ndio lazima tufanye na Warundi kwa sababu wao ndio wenyeji wangu, kwa hiyo wao wananipokea mimi. Dio. Kwa lazima tunapoandaa jambo lazima wao wawepo kwa ajili ya kusupport. Yeah, kwa hiyo kimziki huku msanii hapa Burundi mwamekuvutia. Niko na Lolilo. Lolilo. Simba. Simba. Kwa Kirundi wanasema shamba la Burundi. Shamba la Burundi. Shamba la Burundi. Ndio niko naye. Simba Lolilo. Kaka yangu amenipokea. Kabisa. Na tupo na mambo mengi hapa kwa ajili ya kufanya na Warundi. Uko na unaniambia nimekuja jana? Nimekuja jana ya. Yaani uko na siku moja hapa kwa. Yes. Inabidi leo nikusemeshe Kirundi. Ujue kwanza kusema Kirundi kwa sababu hata ukitoka hapa nje upata kama hapa nimekuja kwa sababu umeniibia simu. Lakini ningekuwa ningekuwa niko serious bila sio ya kuigiza. Hapo ningekuwa tu kufunga. Mfunge nani wewe? Kwa sababu gani sasa? Babu mimi nasikilize basi. Mimi nina kila sababu ya kuepo hapa. Ndio sana nakwambia sana bizi sasa ujue kusa kuongea Kirundi hapo shega. Hapo baridi. Niitwa Ngoma Nagwa. Baridi hapo nielekeze. Ngoma Nagwa. Yes. Niitwa Ngoma Nagwa. Niitwa Ngoma Nagwa. Niitwa. Niitwa. Naje gutembera. Nabuje Naje. Nangu. Naje. Gutembera. Mu Burundi. Nimekuja kutembea Burundi. Unacheza eh? Unachukulia mambo. Naje gutembera mu Burundi. Ni heza. Maana yake ni pazuri. Ni heza. Kweli kweli ni heza kweli.
Sinaona wewe umeniambia Simba alafu unataka kupigana pazuri. Ah, kabisa. Niweza. Kabisa. Aramahoro. Aramahoro. Aramahoro, yani pako amani. Unaona kila mtu amekuacha ukafanya vya yako pale. Ndio na pako amani. Okay. Aramahoro. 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 Kama hujui utajua. Kabisa, watazana pasha kujua. Watazana pasha kujua kama Burundi kuna amani. Yani pako amani. Tena amani kubwa sana. Amani ipo kubwa, watu wako huru, watu wako busy na maisha yao. Kabisa sana. Wanyama. Kabisa kabisa. Nacheza. Hapa tunafanya kazi kwa kujenga si wenyewe. Kabisa. Burundi kuna amani, haramahoro. Sasa Burundi haramahoro. Burundi haramahoro. Ngoma Nagwa nimesema Burundi ana mahoro. Unacheza. Anaweza mwenye anajua. Ana. Kakangu. Akashinda hata ku rentre. Ndio. Amashinda hata ku rentre. Wa damu program. Ah, tulia unavyosema ku rentre unachanganya ongea Kiswahili. Ku rentre sasa ni Kifaransa. Ah, okay. Maana yake? Maana yake ni kurudia Tanzania. Ah, hapo sawa. Sasa unanichanganya. Kuna wanangu pale hawaelewi yani. Oh, leo nimekutana na chuma mnacheza. Na acha kwanza niombe msamaha. Kute Kiswahili changu akipatani na chako lakini utapaswa kuelewa kwa sababu sio ni wasela. Oye msela? Mimi ni msela. Unajua kutoa kazi kama mshange mkononi. Unacheza. Tata kuikui. Unaelewa? Mimi ni msela. Na inabidi tuelewane, tuko tunaelewana. Kabisa. Nika vizuri kwa sababu Watanzania mna Kiswahili chetu, na sisi hapa kwetu tuna Kiswahili chetu. Kabisa. Zadi anajua vizuri. Ndio. Kwa kwetu Burundi. Yeah. Buyenzi wana Kiswahili chao. Ndiyo. Kamenge siye sasa wa galarizi wa atari tuna Kiswahili chao. Chetu. Njo Kamenge sasa. Kinama. Izo ni makartie. Mamita. Na sasa unajua kama leo wakati nakuja vinjiani. Ndiyo. Kuna mtu wakaniongeresha. Ndiyo. Sente mare. Nikamwangalia msielewi yani tasielewi sente mare na maanisha nini si unajua msielewi alikwambia sente au aliniambia sente kamera ni sente kamera sente kimire tano ni sente kimire wanangu nikirudi TZ mtanikoma ni buku tano yes ni 5000 sente kimire hapa kwetu mtu anaongea Kifaransa sana français sana hapa nikitaka kukuchanganya na kuchanganya uwezi hebu ongea kidogo afu nikwambia hapo umeongeaje unacheza unajua Kifaransa no TV ndo msi naweza unacheza naweza achukulia poa Tivendu yeah Tivendu kansare yungu funga tufunge kwa sababu tumalize ni Ngoma Nagwa hapa inabidi Warundi tumsupporti na kwa hamu kwa sababu unajua Burundi kwetu kuna amani inabidi sote tukuje kabisa kuwasupport tuko na msanii wetu Lolilo Mzizi wa Jiwe atakuwa kuperform atamsaidia Ngoma Nagwa kwa sababu show yake iendeke vizuri sana wao mwanazi tumewasupport Wadamu Programs wamekuja hapa kwetu tumewasupport na wengine wasanii mbalimbali wamekuja hapa tumewasupport Bruce Melody from Rwanda amekuja hapa tumemsupport na Ngoma Nagwa inabidi na yeye tumsupport na kwa hamu kaka kwa kumalizia kipindi nataka kujua pako watu hawajapata nafasi ya kuingia TZ lakini pako vitu ambavyo tunakuwa tunafuata kwenye ma TV online ma wasafi za wapi huko za huko mbalimbali ndio nataka kujua hivi kweli ile beef inakuwa inasemekana katikati ya Damo Problems na Harmonize na kwani kweli hiyo ni kwa unaingiza tu hiyo mimi issue zao najua wapi mimi nafuatilia maisha yangu tu babu mimi mwenyewe chizi niko busy na maisha yangu sasa chizi unamkabidhi rungu si unatafuta kuumia unacheza kaka atakushukuru sasa toa tarehe ya show haina noma ndugu yangu tarehe ya show ndo wako management inazungumza kwa ajili ya discussing ya show kwao naamini kabisa watu wa Burundi mtanisupport ndugu yenu nawapenda sana eh bwana manager shout sana kwako lakini pia Sheli nangai mama la mama atemu sekere petasie. Utajua nimeongea nini hapo. Kwa hapo mzee Zadi yetu inabidi kwanza umtafutie watu ambao wata Ngoma Nagwa kutoka hapa amefanya nao kazi. Tuko na comedian wakubwa tena sana hapa kutu Burundi na wanajua kuongea Kiswahili vizuri na wanajua kuact vizuri. Hata wasiongee Kiswahili lakini tuone pakiwa collaboration katikati ya TZ na Burundi itasaidia sana hapa kutu Burundi. Yeah. Zadi kazi kwa kumzee inabidi leo Ismail Gasore ba mtima ro comedian nani ba kigingi. Yeah. Tuko na wa comedian wengi sana. Yeah. Ni wengi tu sana tuko na ni wengi tu hata kwa tuwashukuru tena na tunaomba msana tunaomba radhi tena sana ukisikia nimeongea Kiswahili vibaya usije ukanicheka sisi hapa kwetu tunaongea Kiswahili chetu tena cha nyumbani kabisa na nimepata bahati mimi mwenyewe mtaalamu nimeongea na mzee baba ulaula niliona vizuri yeah.
kitu ambacho nitaka niwafikishie Warundi wamekielewa. Ukisikia kunja nilia mfeto na babulu kuna buluma, ukisema guluma na guluma, guluma. Unamaanisha nini? Unasema wewe unasema hata ya juu kuguluma huyu. Guluma. Kabisa. Kuzwa hiyo TV ndio kuna channel kose. Uko bidi kose. Huko na vitu gani? Nimba uzapumba kwa hali vitu tagize neza uze kuihana na wale. Aliko kwa hali tinga batara ningwa. Big shout out to my brother Zadie bana uwawe mzee. Kamenge juu zaidi tena sana. Sana zaidi. Ndabakunda chane gose. Nipigira tuna niguwa kilecho pigiri shiti. Watanzania, Watanzania wana share hii link bazi. Angaiki kipina fuwa angusho komenti yako hapo. Afuwa angusho flag ya inchi yako tuwene kwe huko. Kutano kuna tuangaiki angai, kipindo kwa ma USA, kule ma Canada, ma England. Weka tu bendera la inchi yako. Tuafu bitu bendeki fresh. Kama ni mwengia kiswahili vibaya ukaja ukani disi fresh tu. Kama ni mwengia kipindi vibaya ukaja ukanani fresh tu na wapenda sana. Behind the camera, if bali embesilato, ikana tusate kwa sababu tupate image nzuri sana na masauti ya wafiki ya kiwa mazuri sana. Alafu nimetulia zangu kwenye wana record. Kwa zadi ya mzee. Respect.